Leo nina furaha nimepokea product za accessory kutoka kwa Manyatta House of Accessories. Hawa Manyatta ni wadada wajasiriamali ambao wameanzisha line yao ya accessory ambazo wanatengeneza shanga, wanatengeneza na cheni. Tulishowahi kuwaficha kwenye blog yetu. Naomba tufungue pamoja. Wow. Tuna hii. Hii wametengeneza kwa mikono yao wenyewe. Na fry kuona wasichana wa Kitanzania. Wanakuwa wabunifu. Na hii. Wow. Can't wait to rock them. Handmade with love. Thank you especially for you. Thanks, Manyatta. Oh, msinione wivu na ziko mbili. Pak moja ni ya Mwanaidi. My assistant. Siku nyingine naye atakuja aifungue mwenyewe. Nashukuru sana Manyatta kwa zawadi. Barikiwe sana. Thank you.